Buda ni aje? Poa sana. Nataka kwa Kimasai uelezee watu venye ibada ilikuwa. Ah, aisi bila bai bada enolong. Haramanya nayo angai. Inderua aitaru songwan. Ah, ni ngindip saa sita. Na ni langaya nashe. Yangarage ah ororore na megelo dungana. Nemegeli ngere nyana. Haya. Hivyo hivyo tu na hiyo rhythm unacheza. Ibu iba kasonga moja kwa Kimasai na hiyo rhythm tu. Ufanya nini? Uimbe ka nyimbo kamoja kwa Kimasai na hiyo rhythm. Kama yanengi chui ya Yesu, oh oh. Kila mwenyengi chui ya Yesu, oh oh. Barikiwa.